tuko katika hii madhabahu kuambia Mungu asante kwa sababu ya mwaka mzima. Ya pili, hii mwaka imekuwa mwaka ya ajabu sana. Kwa sababu tumeona Mungu mwenyewe akishuka kutoka binguni kujipigania vita zake hapa duniani inaitwa Kenya. Kwa mara ya kwanza wanasiasa tumekosa kuweza kuelewa taifa la Kenya lataka nini, watu wanaenda wapi. Imebidi kanisa isimame na mmesimama wima kwa sababu hii wiki kanisa la Korino limeongea. Wale walifikiria wa Korino hapana angusha kizungu, mliporomosha kizungu mpaka Citizen nikawasikiliza. Citizen nikaandika, Inoro ikaandika na social media wakasema ni mara uka aradi akorino wameongea. Na kwa hivyo kwa sababu leo ni siku yetu ya kuomba, kanisa Katoliko, kanisa takatifu lilizungumza. Pentakosto, kanisa ya Bishop Waigwa wameongea. Waislamu ndugu zetu wamezungumza. Kanisa la Wakorino wamezungumza. Tunataka kuomba viongozi wetu, mioyo yenu isikuwe ngumu kama ya Nebukadneza, kama ya Firauni. Sikilizeni sauti ya kanisa. Sikilizeni sauti ya waliojitenga katika nyumba ya Israeli, kujitenga kwa sababu ya maneno inayohusu Mungu aliyetuita hadi Jeriga the priest. Na hapo angalia hapa imejaa hadi Jeriga. When the people who have been called to the place of execution to pray for a nation, wakisimama waseme mambo si mazuri, wasitupiwe maneno. Nyinyi sio wanasiasa, nyinyi mnaongea maneno ya binguni. Na adui ni mmoja, shetani, ibilisi, baba ya uongo. Huyo ndio adui yetu. Na shetani hajawahi simama titi. Shetani ni roho inaingia mtu. Mtu alikuwa mzuri, anasikia clear line. Line mzuri ya matwine. Line inakuwa interrupted, inakatwa. Line ya binguni ikikatwa, nazo laini zingine za maneno ingine inaingia. Hiyo laini ndio tunakemea katika hii madhabahu ya leo kwa jina la Yesu. Kila laini ya kuongea uongo, spirit ya levita, ya kuongea mdomo hii na hile, tumeikataa kwa jina la Yesu Kristo. Tunaomba Kenya ilivyotabiliwa na tukambua tuko nafasi ya Mungu na tuko wakati wa revival. Revival cannot be wrecked by politicians or by liars or by any demon, whether in the sea, on the land, or on air. In the name of Jesus, moto wa Yesu tunatuma. Kuanzia katika State House, kwenda kwa bunge ya Senate, National Assembly, mpaka hapa ile mapepo inasumbua Joshua Irongo, moto wa Yesu! Kwa jina la Yesu. Sini namna hiyo? Hawa watu walituona siku ya Monday mpaka Friday tukiongea siasa. Hakuna mtu unaingia siasa kama huna Mungu yako na madhabahu yako. Kwa hivyo msikasirike wakati mnatusumbua tukiwaambia tumekataa in the name of the Father, Son and the Holy Ghost. And therefore, Bishop, Archdeacon, we want you to know there are Kenyans who love God. Watu wanapenda Mungu. Huyu Joshua hezi nyenyekea hivi unamuona hapa kama hajakutana na Mungu, amekutana na yeye akayayusha yeye, akakuwa mpole akatulia pale. Hata huyu ketu Waruguru, hii simba ni simba ya kelele ya siasa. Pale mbele ya Mwenyezi Mungu lazima ninyenyekee. Nishuke pale mpaka yeye mwenyewe aseme nimemwaga mafuta. Hallelujah. Ni ugava nani wake na haa ni wewe. Tive hiyo ni ni daro kama pio na darora east, west, north and south. Dauga nani twalaide. Ya mwana nara mbona rukai wao yanaga. Mwenye wako ndekanilie mwenyeji. Tefora weta kwa Waruguru. Mwadhani, ekeroe lwaku, mwaiteke Debora, todo kwane na jajiweta kwa Debora, aruga minisira hivi. Hallelujah. Ndagi soki ya gado na dinago, dukurono dauga. Akele maitia kuhoya. Inedi ya ramadhani ya dirikane. Kwa guwa mweshimi wa Waigwa, tunakuombea mema hata wewe na mweshimi wa Kamori. Hawezi kuwa ulitumikia Mungu kwa uaminifu na binadamu, Mungu akuachilie. Leo no amenya wewe ni wainu kile na Waruguru ni inu kile na gainomu wega tole yo kwa Jehova no Jehova na ku ubeteli ili na no anoroka masinani masinani ni unatika ili wa Jehova kaora
Ado maga mire magegi na irobi ne ground iko iwa. Togi tuika te duara makwete kura makuga makwere igoti iguru. Otikana na finance bill. Omera to adego ikia yes. Ndo amutumia waku. Norata waku na president. President mubuke na daika vya kura. Akorono waikiria kura. Judas Iscariota. Wale wali andiko kwa Biblia. Ate niko wakinyanira. Hedele ya mworo wa modu wa kekake. Aka kunyaniruwa. Kwa wabu wakikoro ni okunya ni ilesi ya nasi ya gai. Kwa wabu tigiro jehovo lelegete inegi yake. Iyo dhamaki nolio tuwa nagira. Neguwa. Kwa hivyo hii ground. Mimi ndiye acting women rep huko hakuna mama. Hii ground mutakuni mimi ndiye acting MP. Mbunge alihama na tumempatiana kule Sugoi. Atembea kitembeanga. Na wale dugu zetu ambao wameahidiwa viti. Ndiye mao liyele gathiru udeigwa ni marasali ya kalombo neli gathiru githote ka ground. Tarake dimere na rudhio miru wakwa. Dimere ya tirele. Na mwede usejeri ya modu jata haki. Na ukuranya maguta maite kire. Maguta kiko gona ine muna fii. Aitireria Daudi. Danaya koka itireria. Buru wanyina oge. Kana kareka hagi. Maguta maumire roya ine ni maumire. Na osyo ni odo mozi. Kogu wakoro maguta me mosye. Mare madera mosye. Na osyo ni odo itireria ke. Maguta. Kogu wanamo uzi ya do magiroro kana maugeni mago kuhigata. Kone uradhiri ya makinyele kile mareda. Omenye ole wena maguta. Newe ole okuwe teki gogona gede. Kwa uwa mwuri usi obetu alikadhe waga sagwa. Second deputy president. Yato mire nage idhisha nyune mwase ya mukira. Damu wanade mwere ate ni mwuga numere sema na liyo mwaka hede wege ya muserele. Todo mwere nake kore na iku. Na ikuru. Na kwa uwa gainewe ora gedia. Aramata inainga wako yore liya. Na watu vio magotine, na igotine na modu na dhakame. Na kule gai, moshiriwe kioto, otakura guwa, na dahura kiloga vimukuma state house. Osho nuna ora geri ya siyanasi yake. Wabuwa na kayusu wa israeli, ore niye rekatewa ala sagua, todo newa kake guruo. Na osho toki na diaka uge Mr. Speaker, I vote yes. Igoro leuga, nile kate? Nile uga. Kailitu waka, nimu kukarara? Nimu kukoni terera? Gini moti yo dile wera dile na kanyambu. Jira ga ima. Nemo koho era. Deo mele liye. Nigena moti kanete Joshua kyo hago kaki kogona hindi hage. Hii? Ye ni na Joshua ntua koho era wega. No menye we mahoa ini maitu. Na tutire kwa utio ni modu. Modu kwenda kula kana Joshua. Arada kana kigogona. Oyo ni Joshua ito akire kane. Akire kanero. Na juge ate. Na ikipi eno, raia hawana shida. Shida yetu kubwa ni viongozi walio kata kusikia raia na kukata kusikiliza Mungu. Mukisikiliza Mungu mtajua mahali raia wa? Wako. So mukienda nyumbani, pelekeni salamu. Nego mogore la itisashiri gigiri merongwe tano. Nigeza anyapie kiodo. Gava na Joshua, nigeza aote kwefaka na kwafa wito. Nigeza na kioke atoti vidi ya uwa gimari na deputy governor. Hau nigeza?